This is a message for Uhuru Kenyatta, Uhuru Muigai Kenyatta, the president of Kenya. We as Kenyans, we are suffering from this lockdown because sisi kama wananchi wadogo wadogo ambao tunategemea kwa hasto za kila siku tunasafa, tunataabika. Especially fare imekuwa kubwa. As for example now nimekama job ambayo nimefungua tu aina hata mwezi mmoja, nimefungua kama mgahawa, na kama tamko la lockdown inavyosema ya kwamba restaurant zitafungwa, mahoteli yatafungwa, lakini order za takeaway ni ruhusa. Lakini mpaka sasa tunasumbuliwa na polisi. Jaribu kumwambia polisi ya kwamba tunafanya takeaway, wanakataa. Wanakuja wanaharibu vitu, wanamwaga machakula, wanabeba vyombo ambavyo wanatumia, wanaenda navyo, wanatupiga. They beat us like animals and still we are brothers and sisters. This is not fair. Tutafanya nini? Watoto wetu wanahitaji chakula. We have bills to pay. We have so many things to do. Au kaji wanaotupiga mwisho wa mwezi wanakuja kuchukua kodi, rent ya hizi nyumba. Tutapata wapi pesa? Tutapata wapi pesa za kulipa hizo rent? Nyumba tunazokaa zinahitaji malipo mwisho wa mwezi. Watoto tulio nao wanahitaji chakula, malazi. Nyumba zinahitaji kulipiwa. We have so many bills to take care of. What we will do? Lockdown tulioingia hatupewi kitu chochote na serikali. Ningeomba rais atambue ya kwamba lockdown kuna wanyonge pia ambao tunategemea shughuli za kila siku. Achofikirie tafadhali. Share ujumbe huu mpaka utakapomfikia rais wa Jamhuri ya Kenya, aelewe ya kwamba hata sisi wanyonge tunataabika.